nguvu ya maneno yako. Kama utaendelea kujidanganya, kumbuka kabisa siku zote itakuwa ni tabia yako. Na kama utaendelea kutojithamini na kujishusha chini, kumbuka kabisa kwamba hiyo ndiyo itakuwa tabia yako. Kama utasema nitafanya kitu fulani na kugairisha, kumbuka kabisa hiyo ndiyo inakuwa tabia yako. Kitu kimoja cha muhimu kabisa ambacho unatakiwa kukijua na kukiishi maishani mwako ni kuchunga maneno yako, kwa sababu yale unayojiongelea ni yale unayofikiria, na yale unayofikiria ndo yale ambayo unayatenda, na yale unayatenda ndiyo yatakuja kupe destination yako, ndiyo ambayo yatakuja kupe mafanikio yako, ndiyo ambayo yatakuja kupe kufeli kwako. Hivyo hakikisha kabisa unachunga maneno yako mara tu unapoamua kuongea. Na kama unasema utafanya kitu fulani, make sure unafanya bila kujali ugumu wa hicho kitu. Kama utafeli at the first time, hakikisha kabisa kwamba unaendelea kufanya, kwa sababu ni katika kipindi kigumu au muda ambao wenye changamoto nyingi ndio kipindi ambacho tabia inatengenezwa, au ndio kipindi ambacho tabia nyingi zinakufa. Kumbuka ni kipindi kigumu cha maisha yako ndicho ambacho kipindi tabia fulani inatengenezwa, na tabia fulani ndipo ambacho kipindi hicho hicho huwa zinakufa. Na kumbuka kabisa kwamba tabia nzuri ni nyepesi kuiacha, lakini pia ni ngumu sana kuifanya. Lakini tabia mbaya ni nyepesi kuzianza, lakini pia ni ngumu sana kuziacha. Unatakiwa kuzishinda nyakati hizo na kusimama imara kipindi ambacho umechoka, kipindi ambacho unaogopa, kipindi ambacho hauoni matumaini ya ndoto zako na malengo yako, kipindi ambacho kila mtu akikuangalia anasema kabisa kwamba hata ukiacha ni halali kabisa kwa hatua au kwa kipindi hiki ambacho wewe unakifanya. Na kumbuka sasa ndicho kipindi ambacho wewe unatakiwa kupambana na kuanza upya kama ilitokea ukaanguka. Hivyo hakikisha kabisa maneno unayoyazungumza yanaendana na matendo ambayo wewe unatakiwa kuyafanya. Kama ni kipindi ambacho ulifail, ni kipindi ambacho biashara imekufa, ni kipindi ambacho mahusiano yameyumba, ni kipindi ambacho ni kweli kuna ugumu katika swala lako la kiuchumi, ndicho kipindi ambacho sasa unapaswa kukaa chini na kuangalia ni tabia ipi natakiwa niache, ni tabia ipi natakiwa nianzishe, ni kitu gani natakiwa nifanye na ni kitu gani ambacho natakiwa kukiacha. Kumbuka kila lengo lina tabia yake. Na mtu mmoja alisema, badili tabia lakini usibadili malengo. Hivyo chunga sana maneno yako, chunga sana ni kitu gani ambacho wewe unaweza kujisemea. Hivyo basi, chunga sana maneno yako, rinda ahadi unazoziweka wewe mwenyewe, kuwa na nidhamu ya kufanya kitu unachokifanya na unachokiamini ni kitu sahihi kwako. Kila siku unapoamua kufanya kitu, hakikisha unakifanya na hakikisha unakimaliza kile kitu. Tambua una opportunity ya kuwa bora zaidi ya ulivyokuwa jana. Na hivyo kama utashindwa kuwa bora zaidi ya jana, na ni changamoto kwako, na kwa sababu una opportunity ya kuwa bora zaidi ya jana, basi hakikisha unafuatilia katika kuwa bora ili kuweza kupata mafanikio yale ambayo wewe unayahitaji. Na kwa sababu mafanikio ni mchakato, unatoka stage moja kwenda stage nyingine. Hivyo chunga sana maneno yako, kwa sababu ndio hugeuka kuwa matendo yako. Na chunga sana matendo yako, kwa sababu ndio ambayo yanadetermine destination yako. Thanks.